kanisa shangwe kwani una nini leo mokozi Yesu kafufuka kwani una nini leo mokozi Yesu kafufuka Enyi watu wote leo fura ini sana kwani Kristu kafufuka kweli leo ni mzima Kelele, hizo nizo shangwe kwani una nini leo mokozi Yesu kafufuka kwani una nini leo mokozi Yesu kafufuka Ponyo Yesu alisema kweli kuwa siku ya tatu amini nita kufuka Yesu kafufuka kwani una nini leo mokozi Yesu kafufuka Yesu kashinda mauti pia kashinda shetani kweli ametuletea wokovu milele Shangwe kwani una nini leo mokozi Yesu kafufuka kwani una nini leo mokozi Yesu kafufuka Sasa na wasihi wote enyi ulio wapenzi kwa Yesu mtubu dhambi tufufuke naye Kelele, hizo ni za shangwe kwani una nini leo mokozi Yesu kafufuka kwani una nini leo mokozi Yesu kafufuka